Lori la mafuta lawaka moto na kuua wawili mlima Sekenke mkoani Singida. Taarifa kutoka mkoani Singida ni kwamba lori la mafuta limeanguka na kuwaka moto katika eneo la mlima Sekenke na watu wawili walimeripotiwa kupoteza maisha. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida, Debola Mangiligimba, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa watu wawili wamefariki lakini bado hawajapata majina yao. Mangiligimba amesema kwamba ajali hiyo imetokea saa 4:30 asubuhi milima ya Sekenke, wilaya ya Ilamba, barabara ya Singida kuelekea Nzega. Gari iliyohusika kwenye ajali hiyo ni namba ya usajili T167 DTC aina ya Freightliner ambayo ilikuwa na trela namba T960 ALS. Ili gari ni mali ya Petromaki African Dar es Salaam. Gari iliacha njia na kukipinduka ambapo ilipuka na kusababisha moto mkubwa ulipelekea vifo vya watu wawili ambao ni wanaume. Uchunguzi wa jeshi la polisi wa awali baada ya kufuatilia kwenye mzani wa Singida, gari lilipimwa mzani wa Singida saa 1:27 asubuhi. Dereva alikuwa anaitwa Erasto Abedi Lusazi na alikuwa na tingo msaidizi wake anayeitwa Ramadhani Hashim Ramadhani. Wote ni wakazi wa Tabata, Dar es Salaam. RPC Debola Mangiligimba ametoa wito kwa madereva watii sheria za barabarani ili kuepusha ajali hizo. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya taarifa zaidi.